kwanza ni mafuta, mafuta vile serikali imeanza kupandisha mafuta chini. Tunashukuru sana. Tunatarajia mafuta ikifika 100 shillings pia sisi tuta review our affairs. Ndio tulivu watu wetu kwa hizi pia tukutu sana. Kitu ya pili, kulikuwa na accident ilikuwa hapa katikati ya jiji mji wa Kisii. Tungeomba serikali kuu, especially traffic police na county government, hizo malori kubwa zinaitwa heavy commercial zikuwe redirected, tuweze kupita bypass, tuwache kupita katikati ya mji wa Kisii, sababu mji wa Kisii kwa bit congested. So lori kama hiyo kubwa ikikosa break inaleta madhara kubwa, inaharibu vitu mingi, inaua watu, inaharibu manyumba, inaharibu magari, inaharibu pikipiki. Kitu ya mwisho ni maneno ya finance bill. Tunaomba our area MPs, our MPs from the larger Kisii, Emira Kisii, tafadhali tunawaomba wa hiyo finance bill waone vile watapiga kura, wasupport hiyo finance bill, wakuwe pande ya mwananchi, sababu hiyo finance bill ni sisi wananchi. Alafu sisi kama wenye matatu tunangoja president wetu, matatu owners association, anaitwa Albert Karagasha. Alikuwa juzi katika K24, uliona akisema alipinga hiyo, anapinga hiyo mswada wa finance bill. Kama itapita, tutangoja direction kutoka kwake, ndio tutajua ni nini tutafanya. Naitwa Robert, ni manager wa hii sako ya Smart Train Classic magari ya kwenda Nakuru. Na kulingana na hii mambo ya financial bill yenye inaenda kupitishwa, ninaona irutishwe kwanza kwa wananchi vile ilikuwa kitambo. Katiba imeruhusu wananchi waipigie kwanza kwa ground, hapa ndio ienda kwa serikali kuu, wapunge waenda kuipigia kura. Sasa ikipitishwe ni kunyanyasa wananchi, maana hakuna pesa mwananchi anaweza nyanyaswa ipate kuenda kwa serikali ienda kufanya kazi. Tukiangalia Kenya yetu hii, haki ya binadamu ni kama inaendelea kufilisika kabisa. Hatujapewa haki yetu vile inatakikana. Mafuta ikiongezwa bei kubwa, wakitaka kutoa wanatoa shilingi mbili, shilingi tatu, ambapo sasa kila bidhaa iko juu. Tunaomba serikali yetu, kila mwananchi anaenda kupiga kura anapigia serikali yenyako nayo na uhakika ya kwamba inaenda kutusaidia. Sasa wapunge wakienda kupitisha hii bill, watarudi tena kwetu hapa kweli? Ama watarupitisha hiyo pili wakae Nairobi wasikuje kwetu? Tunataka wapunge watutetee kama wananchi, tumewatuma pale punge wapate kututetea kama wananchi. Hivyo tu, asanteni.